zako mbele za ufalme zimerudia hapo. Baba, katika jina lako ufalme zimerudia, mamlaka Bwana Mungu chinyanjua. Mungu aliyejaa neema, aliyejaa uweza na mamlaka. Tazama Mungu, tuko mbele zako nao siku ya leo. Tuko mbele za uso wako Baba. Siku njema takatifu ya leo, ufalme wa amani. Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza, ufalme. Sasa Mungu wa majeshi. Sasa Baba, tumesimama mbele ya malango yako ufalme. Tumesimama mbele ya malango yako Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tutazame wanaosikia. Tutazame Baba. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ndio ngao yetu mfalme. Ibada hii Baba na ileta mikononi mwako Baba. Na ileta mbele zako mfalme. Na ifungue ibada hii kwa uweza na nguvu zako Baba. Kwa utukufu wako, kwa uwepo wako, kwa nguvu yako Baba. Tembea kwa kila mzao wa kwanza ni kusudia. Kila mzao wa kwanza Baba waliye kusudia. Tembea na siku ya leo kwa uweza na nguvu zako. Hatuna Mungu mwingine Baba sisi. Hatuna Mungu mwingine Baba, tumekuja wewe ndiye Mungu wetu. Tumekuja wewe ndiye Mungu wetu Baba. Hatuna lango lingine. Hatuna njia ya kupita nyingine Baba. Hatuna lango mwingine kupita wewe pekee. Tunakusihi Mungu, siku ya leo ikafanyika ishara kubwa katika ufalme wako Baba. Ikafanyika ishara kubwa Baba katika ufalme wako, ufalme wa amani. Kwa sababu watumishi wako katembea ndani ya leo. Toa mazoea ndani ya Baba. Toa kawaida ndani ya Baba. Toa mazoea. Toa roho za kuongea ndani. Toa giza ndani yao. Maana ni siku pekee yenyewe siku ya leo. Ni siku ya kuwasamehe dhambi zao. Ni siku ya kufungua dhambi zao. Ni siku ya kuwalehemu Baba. Wewe ni Mungu na utakatifu wa Mungu Baba. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ndiye mwanzo na mwisho. Wewe ndiye kimbilio letu. Wewe ndiye msaada wetu. Wewe ndiye tunda lingine yako Baba. Ninawaalika uwepo wako siku ya leo Baba. Naalika malaika. Naalika makerubi. Naalika mafarasi. Naalika uwepo wako siku njema takatifu ya leo. Kawaguse Baba watumishi wako. Kawaguse Baba. Waguse wazee wa kanisa. Waguse vijana wote. Waguse manabii wote. Waguse wanaofisi. Waguse mitume wako. Kwa uwezo wako na nguvu zako ufalme. Baba, tukujua ufalme wa amani. Wewe ndiye Mungu wetu, tukujua. Tulipotea miaka mingi Baba. Hatukujua Mwokozi. Tuitoa sadaka mpaka mwilini Mungu, hatukujua. Tuliabudu miungu, hatukujua. Tulienda kwa waganga, hatukujua. Tulipigwa njaa, hatukujua. Tuliabudu mizimu, hatukujua Mwokozi Baba. Tunaomba neema yako siku ya leo. Tunaomba neema yako Baba. Tulienda kwa waganga, hatukujua Mwokozi. Tulipiga dawa, hatukujua Baba. Tulibaba, tulifunga majina, hatukujua. Tulienda mahali ni kuosha bana, hatukujua. Baba, neema yako itembee siku ya leo. Neema yako itembee Baba. Tulienda makaburini, hatukujua. Tulienda njia panda, hatukujua. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wa msamaha. Wewe ni Mungu wa neema. Wewe ni Mungu wa neema Baba, msamaha mfalme wa amani. Tunaomba neema yako tukemele leo. Tunaomba tukilia neema siku ya leo. Katukilia neema Baba. Tukilia neema. Mbingu ifunguke baada leo. Mbingu yako. Mbingu ifunguke baada leo. Kanioshe kanisa lako. Hawa ni uzao wa kwanza. Unaotegemea Baba kwenda kutenda maajabu. Hawa ni uzao wa kwanza. Hawa ni uzao wa kwanza Mwokozi. Unaowategemea Baba. Unaowategemea. Unaowategemea Mwokozi.
amani. Na ninaleta uzao kwanza mbele zako mfalme. Na waleta mbele zako uzao kwanza Mungu wangu chini ya jua. Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi. Wale msikia leo. Waendapo kusikia maombi. Honda la uzao Baba. Honda la uzao mfalme wa amani. Songa la uzao Baba. Wametenda makosa mbele zako Mungu. Hakuna hata mmoja ni salama katika ulimwengu wa roho. Hakuna hata mmoja ni salama katika ulimwengu wa roho Baba. Wewe ni Mungu unayetazama kila mmoja. Wewe ni Mungu unayetazama kila mmoja Baba. Hakuna ni salama katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja na mzigo wake Baba. Kila mmoja na shida yake Baba. Kila mmoja na dhambi yake Baba. Hakuna hata mmoja ni salama mfalme wa amani. Wewe ni Mungu. Tuko mbele zako siku ya leo. Tukihitaji neema yako siku ya leo. Tukihitaji utukufu wako siku ya leo. Tukihitaji neema yako Baba. Katusamehe na kutuletea makosa yote ambayo tumemtenda mfalme wa amani. Tembea siku ya leo katika ibada leo. Kusa baba wale, kusa baba yule, kusa kijana yule, kusa watoto wale, kusa baba, kusa mtendo mbalimbali Baba. Wenye dhambi za uzinzi kusa Baba, wenye dhambi za uongo kusa Baba, wenye dhambi za kuandika sadaka kusa Baba, wenye dhambi za kutapea kusa Baba, wenye dhambi za masturbation kusa Baba. Kila mmoja dhambi yake Baba, kila mmoja Baba na dhambi aliyoandika Baba. Kila mmoja Baba na dhambi zake alizoziandika Baba. Wameandika Baba, uliagiza waandike, naomba usome dhambi zao ambazo wameziandika kwenye karatasi Baba. Ukale leo, ukafutie leo, ukafungue leo, ukawaoshe leo kwa damu yako ya thamani. Mfalme wa amani, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tawala ibada hii leo. Tawala Baba ibada ya leo. Tawala Baba. Hatuna mlango wa kupita. Hatuna njia ya kupita. Hatuna mwelekeo wa kwenda. Baba, tukitoka duniani kwako tunafanya. Tukitoka duniani hapa ni kuja kusifu na kuabudu. Na tunatengeneza mazingira ya kusifu na kuabudu. Tunatengeneza mazingira ya kusifu na kuabudu Baba. Maana pia tunatengeneza hatutafika Mungu zaidi. Tupe neema kanisa lako. Tupe neema uzao wa kwanza. Toa dunia ndani yetu. Toa ulimwengu ndani yetu Baba. Toa ulimwengu ndani yetu Baba. Toa dunia tukulie wewe Mungu. Tulie na wewe muda wote. Tushuke chini yako. Tunyenyekee kwako. Tujifunze kutoka kwako Baba. Tunyenyekee mfalme wa amani. Katusamehe na kutuosha kwa damu ya thamani. Neema yako inabaki kuwa juu yetu mfalme wa amani. Wewe ndiye mwamba kwetu. Wewe ndiye kimbilio letu Baba. Tumetenda mengi yanayoziba karama zetu, yanayofunga utumishi wetu, yanayofunga biashara zetu, yanayofunga kazi zetu mikono, yanayofunga baraka zetu Baba. Tumekutenda mengi Baba. Yamekuwa giza kwetu, yamekuwa giza kwetu, yamekuwa giza kwetu, yamekuwa giza kwetu Mfalme Swahili. Tunaomba tusamehe na kusafisha kwa damu yako ya thamani, kwa utukufu na nguvu zako, kwa uwezo na baraka zako, kwa neema yako Baba. Tuko magotini kwako Baba. Tuko magotini kwako Baba. Tuko magotini kwako Baba. Tuko magotini kwako Baba. Tumenena mabaya. Tumemsema mtumishi wako Mfalme Swahili kwa mabaya. Tumesema watumishi wa Mtiangoni kwa mabaya. Tumesema mengi Baba kwa mabaya. Yamekuwa pigo kwetu Mfalme. Yamekuwa pigo kwetu Mtawala. Yamekuwa pigo kwetu Mfalme wa amani. Yamekuwa pigo kwetu Mtawala. Tunaomba tusimamie Baba. Tuoshe kwa damu ya thamani. Tubatize leo. Tunaomba batizo wako wa roho leo. Tunaomba batizo wa roho leo. Tunaomba batizo. Wengine Baba, tumesababishwa dhambi na watoto wetu. Tumesababishwa dhambi na ndoa zetu. Tumesababishwa dhambi na watoto na ndugu jamaa na marafiki. Tumesababishwa dhambi na ndoa zetu Baba. Tukatenda dhambi kwa sababu ya ndoa zetu, kwa sababu ya wake na waume, kwa sababu ya watoto ambao tumewalea sisi wenyewe kwa mikono yetu. Mungu, tunaomba tutazame. Tusafishe kwa utukufu wako leo. Mbingu ituangazie. Mbingu tutakase Baba. Ninaualika utukufu wako siku leo. Naalika nguvu yako siku leo. Naalika moto wako Baba. Naalika nguvu yako Baba. Naalika nguvu yako Baba. Wanapokwenda kusikia maombi haya, wanapokwenda kuyasikia haya maombi, kila mmoja akapondeke roho yake Baba. Ponda roho ya kila mmoja. Maana anapopondeka ndipo anapomsamehe dhambi. Anaposakika ndipo anapomsamehe dhambi. Anapopondeka Baba ndipo unapomsamehe dhambi zake. Ndipo unapomsafisha. Ndipo unapomrehemu na kumosha.
anapopondeka dhambi zake. Asante mfalme wa mamlaka Bwana. Ninakutukuza mfalme. Ninakushukuru Mungu wa Israeli. Ninasema asante mfalme. Turehemu kanisa zima. Wote tutakase kwa damu ya samani. Tumetenda mengi sana. Tumeiba zaka ni dhambi. Ni pingu hiyo. Tumeiba fungu la 10 kama jambazi kwako Baba. Tumetapigiana sisi kwa sisi Baba. Tumesengenyana. Tumeacha kusalimiana. Tumebebana Baba. Wakati Mungu unataka Baba, unahitaji kuweka vitu vya samani katikati yetu. Lakini roho zetu zimejaa uchafu. Roho zetu zimejaa uchafu. Wengine tumejikidai na kazi yako. Tunaisema na kazi yako. Tunakusodoa Mungu wa Israeli. Tunakuzedenya mfalme wa amani. Tunaijadili kazi yako. Tunajadili utukufu wako Baba. Tunaomba rehema yako tutembelee. Tunaomba neema na rehema yako ituongoze. Asante mfalme wa Israeli. Naomba na kuamini ni katika jina lako Mungu wa Israeli. Mamlaka Bwana Mungu tunajua. Wote tuseme amen. Naomba tukae, Mungu atubariki sana. Naomba tukae kwa utulivu watumishi wa Mungu. Naomba tutulize ufahamu zetu mbele za mfalme Israeli. Tulia kabisa. Tukae tutafute uwepo wa Mungu. Hii ni siku kubwa sana mbele za mbingu. Mbele za nchi. Siku kubwa. Tuliza tuungane na mbingu. Tupate connection na Mungu. Usipotulia hakika hautapata connection na Mungu. Hautaipata connection na Mungu. Naomba utulie ili uipate connection na Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Siku ya leo ni siku kubwa. Siku ya leo ni siku ya maajabu katika ulimwengu. Siku ambayo kila mmoja anatazama na makosa yake. Kama ilivyokujenga siku ya Ijumaa. Tuliza ufahamu mbele za Mungu aliyekuumba. Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Israeli. Msi Mungu akupe neema ya upendeleo. Maana si mtakatifu. Si Baba akupe neema. Baba nisamehe. Nimetenda mengi mabaya yasiyokupendeza. Nimetenda mengi ambayo kuwepo siku ya Ijumaa. Mengi nimekosea mbele zako Baba. Mengi nimekutusi, mengi nimekutukana. Baba ninakusihi unirehemu. Nakusihi unirehemu. Niyoshe leo naomba ubatizo. Siku ya leo ni siku ya kubatizwa. Unabatizwa roho yako. Maana roho pekee ndiyo inabatizwa na sio mwili. Maana tunaelekea kupokea vitu vikubwa. Lazima upite kubatizwa katikati yetu. Tubatizwe roho zetu kwa yale ambayo tumetenda mbele za Mungu. Unayajua. Kila mmoja anajua makosa yake aliyotenda Mungu aliyemuumba. Kwa siku ya leo ni siku ya kuzamishwa katika mto wa kutakaswa katika roho kupitia roho yako itakapopondeka mbele za Mungu. Roho yako itakapoleta mazoea na kawaida, hakika utapitwa na toba ya leo. Utapitwa. Mbingu ziko wazi. Mbingu ziko wazi. Tayari mbingu ziko wazi kwa ajili yako kusikiliza roho yako inasema nini siku ya leo. Hivyo kama mbingu ziko wazi zinakusubiri. Roho yako inasemaje? Roho yako inasemaje? Ila ukileta mazoea na kawaida, jehanamu utaikosa. Hata utakwenda kutumika akili
utakuwa juu yako, utatumika kama daraja, utafanya kazi kama daraja. Mwisho wa siku Mungu atakutupa katika ziwa la moto, maana ataona ratiba yake ulifanya kwa kawaida, ratiba yake ulizoea ya rehema na toba. Hivyo kila mmoja ndani ya roho yake azidi kumsifu Mungu. Baba rehema waliochukua damu yako zamani. Baba nisamehe, nimetenda makosa mengi ambayo nimeyafanya kinyume na wewe, kinyume na lango lako, kinyume na lango lako la kupita. Nimetenda mengi yasiyokupendeza, nimefanya mengi yasiyokupendeza, nimeiba, nimesengenya, nimeua roho zako kwa kuzijenga vibaya, kuzikandamiza na kufa. Nimeua roho zako Baba, nimezijeruhi roho zako mfalme Elizambi inadililia. Nimeua roho zako mfalme Omani kwa kuijeruhi, kwa kuisema vibaya Baba, ikaijeruhi na ikafa ikazimika. Baba Elizambi ni pingu ambayo imenishikilia. Nimefanya mauaji ya kiroho, nisamehe Baba, nisamehe Baba. Nimefanya uzinzi wa kila aina, nimefanya utapeli wa kila aina, nimeiba sadaka zako, fungu la 10 nimeiba, nimekuwa nikijibishana na mume wangu na neno vibaya, nimetenda makosa mbele zako Baba. Ninaomba toba na rehema, nirehemu dhambi za maneno ya roho, dhambi za maneno ya roho, dhambi za matusi ya roho, dhambi za kusema mabaya ndani ya roho yangu, dhambi Baba za kukujadili mabaya Baba, kujadili hata miujiza yako iliyoleta kwa mkono wako. Nimekugusa mfalme, nirehemu Mungu wa majeshi, nisamehe, nitakase kwa damu yako ya zamani, nitakase kwa damu ya mwana kondoo, nisamehe Mwokozi Baba. Nimekuwa mtu wa kidunia, nafanya mambo ya dunia Baba zinazopendeza, na kiungamanisha na watu wa dunia Baba, na kufanya mambo yanayopendeza, wakati Mungu nimeshakujua, wakati Mungu nimeshaisikia ibada yako takatifu, wakati Mungu amenikemea mabaya yote nilikemea Baba, ninarudia kufanya yote nilikemea Baba, ninafanya kwa makusudi yote nilikemea Baba. Nitoe katika jehanamu ya moto siku leo, nitoe Baba nafsi yangu katika jehanamu ya moto, nitoe nafsi yangu kuzimu Baba, toa nafsi yangu kuzimu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, futa jina langu Baba katika kitabu cha kuzimu. Toa nafsi yangu sio la moto mfalme, toa nafsi yangu kuzimu na kutangatanga. Inatangatanga nafsi yangu kuzimu kwa sababu ya dhambi zangu, nafsi inatangatanga kuzimu kwa sababu ya mabaya yanatenda kwako, kwa sababu ya dhambi zangu Baba. Dhambi zinanifunga, dhambi zinaniloki katika kimaisha, dhambi zinanifunga Baba. Siwani mwanga wako, siwani nuru yako, siwani kufuata Baba, kwa sababu ya dhambi zangu. Naomba unisamehe Mungu, naomba unirehemu, naomba unioshe niwe mpya siku ya leo. Bwana Mwokozi, naomba niwe mpya. Tarehe 20 imefika Baba, ikifika ya dhambi nitakuwa wapi? Tarehe 20 imefika Baba, ikifika na mizigo tasabika kwenye gani Baba, utanileta kujilanguza makondoo. Tarehe 20 imefika Baba, utanirudia mwanao sawa kwanza. Ninaomba nirudie Baba, nirudie Baba. Sina njia, nimekutenda mabaya, nimesahau hata kama ulinisaidia, nimesahau hata kama ulinisaidia Baba, nimesahau hata kama uliokoa na kunisaidia mabaya mengi. Naomba unirudie, naomba unirudie Mungu wa majeshi, naomba unirudie Mwokozi, nirudie Baba, nirudie mfalme wa amani, nirudie mfalme, nirudie Mungu wa fariji, nirudie Baba,
nirudie, nigeukie, nisamehe Mungu. Mimi ni mzambi mbele zako, nimechafua mavazi yako, ndio maana mavazi nyafue. Nimechafua mavazi yako, na hilo vazi lako linapokea vazi takatifu. Je, itakaa wapi vazi hilo? Itakaa wapi vazi hilo Baba? Wewe ni roho na wewe ni lango. Wewe ni moja tu katika ufalme huu. Wewe ni moja, mbingu ni moja, mtumishi ni moja, na roho ni moja, ufalme ni moja. Baba, sina njia ya kupita. Ninaomba neema yako. Nimekujadili mengi, nimesema mbona hujanifungua? Mbona nimekujadili mengi? Nimesema mengi. Nimesema mengi ndani yangu. Nimesema mengi mno. Nimesema mengi mno. Nimekunyosha vidole vingi zubarini. Nimenyosha vidole vingi kwako Baba. Nimekunyosha vidole vingi Baba. Havina idadi. Havina idadi Baba. Nimenyosha vidole. Nimekusema kiroho. Nimekusema kimwili. Hakika nimefungwa. Hakika nimefungwa. Hakika niko katika jehanamu. Hakika niko kitabu cha kuzimu. Nisamehe Baba. Nirehemu Mungu wangu. Leo nitoba Baba. Leo nitoba. Nimezalau kazi yako. Nimeona ni mzigo kutumikia. Nimevunja kila aina Baba, kila aina ya sheria zako. Nimevunja kila aina ya sheria zako. Wakati wewe Mungu umenijia mimi ili nikapumzike katika ufalme wa Mungu. Lakini Baba, sioni hayo. Sioni upendo wako. Umenitia mimi. Nimenitia mimi mwanadamu. Niliye mwanadamu. Niliye mnyonge. Umenitia. Baba, naomba unisamehe. Nimegundua mimi sina akiba. Mengi unatenda mbele yangu. Mengi unanionya. Narudia. Mengi narudia Baba. Nisamehe. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Roho yako ile toba. Mungu anaangalia roho yako sasa. Malaika wako wametanda. Mbingu iko hapo imemwagika. Nikitazama roho yako inasema nini? Nikitazama roho yako inasema nini? Ninaomba Mungu wangu usiwalinde. Nisamehe. Sina kiongozi mwingine aliyepata kibali cha kutoa msamaha. Sina kiongozi mwingine aliyepata kibali cha kutoa msamaha. Ni wewe. Ni wewe Baba. Uliyepata kibali mbele za mbingu ni wewe. Uliyekubalika ni wewe. Uliyepata kibali ni wewe. Naomba toba na rehema mbele zako, Mungu wa miungu yote. Mungu uliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Mali yako Baba. Nami mwanadamu ni mali yako. Kinywa changu kimejia kuwa tapeli. Nimekuwa tapeli. Nimekuwa mwizi. Nimekuwa mwongo. Nimekuwa Baba na tabia za kidunia Baba, bila kuogopa. Naomba unisamehe. Njia yangu ni moja. Siku nikinyamaza tajibu nini endapo sasa leo. Siku nikinyamaza kama nilivyonyamaza mzee wa kanisa, leo hayupo tena duniani. Leo yupo katika ufalme wako. Nikinyamaza tena mimi. Nikinyamaza mimi Baba. Nikinyamaza Baba. Kama nilivyonyamaza mzee wa kanisa Baba. Na unitabiri Mungu siku ya Ijumaa. Ulisema siku ya Ijumaa. Na Jumamosi imetokea. Kile ambacho Mungu alikisema. Siku ya Ijumaa mahali hapa. Kwa nini baada ya Ijumaa Mungu ulikana sisi Baba? Paka sasa tukasoma Baba. Paka sasa tukasoma Baba. Na ukatamka jambo na Jumamosi imetimia Baba. Ulitamka jambo Baba. Ulisema na siku ya Jumamosi jana asubuhi likatimia ambalo umeliongea katika ibada. Ukavuna roho kwa utukufu mkubwa Baba. Na ulisema Ijumaa hapa kwamba nitanyamaza. Leo amenyamaza. Ulisema nitanyamaza. Amenyamaza mzee wa kanisa. Amenyamaza mzee wa kanisa. Na Mungu Ijumaa kutuambia mahali hapa. Mungu ulisema Ijumaa
unisamehe. Dunia sio kitu Baba. Dunia tamaa bovu. Dunia tamaa bovu. Dunia ni Baba, dunia ni daso. Dunia ni tamaa bovu Baba. Unasema siku ya Ijumaa mahali hapa yametimia jana. Yametimia mbingu na kuna roho. Mbingu na kuna roho. Mbingu imeshachukua roho. Mbingu imeshachukua roho. Mbingu inasifu na kuabudu. Mbingu inasherehekea. Imepokea kwa utabiri mkubwa kwa mtumishi wa Mungu Mfalme Israeli. Omba leo ndani ya roho yako. Msimu Ijumaa nitabiri hapa mbele. Jumamosi imetimia. Nitabiri mbele yenu hapa. Siku ya Ijumaa aliyekuwepo Ijumaa nisikia. Na Jumamosi saa 5 alasiri tayari Mungu akavuna roho yake. Hakika Mungu alikuwa anaandaa njia ya kumchukua mtumishi wake, kuiweka kanisa katika tetemeko kubwa. Kumbe anajua kinachokuja mbele. Baba, samehe kanisa lako. Msimu huu leo niguse. Sina mlango, sina njia, sina pa kupita. Chanja nao nikiwa mzima. Uchanja ninao nikiwa mzima. Nikijamaza sina ujanja. Nikijamaza sina mlango. Nikijamaza sina njia. Nikijamaza sina mlango wala sina njia kupita. Sina njia nikijamaza. Wewe ni Mungu unachukua yote ule wako. Wewe ni Mungu unachukua yote takatifu wako. Wewe ni Mungu unavuna walio wateule watakatifu wako. Asante Mfalme Israeli. Naomba muandae kusikia maombi sasa tunaombewa. Tuliza ufahamu wako. Tuliza akili yako mbele za Mungu. Tunaenda kusikiliza maombi. Maombi ambayo yanaombwa kwa uchungu mkubwa na maumivu makubwa. Ndani ya mstari 1.5 utasikiliza bila kusinzia. Wewe utakaposinzia maana una makosa. Hii ndio njia pekee ya kusamehewa dhambi zako. Roho yako inaposikia maombi na kuumia. Inapoumia roho yako ndipo inapotakaswa. Hapa unakuja kuoshwa na kubatizwa. Huu ni ubatizo wa roho. Kumbuka tarehe 20 kuna nini? Kumbuka mwaka huu Mungu ametahiri mwaka huu. Katwa nini Mungu ndani ya mwaka huu? Tarehe 20 kuna nini? Kuna kupokea. Ukipitwa je? Kama una uchafu, utapewaje haki yako? Utapewaje haki yako kwa uchafu? Mungu anakuja kukulipa. Kaja kuwalipa wote mliombia mshika mpaka leo. Kaja kuwalipa wote mliomshika mpaka leo. Utalipwaje endapo unagiza? Utalipwaje una mizigo mizito? Tuliza ufahamu wako. Maombi yanapoenda kuombwa, watu mtasikia nguvu. Watu mtasikia utukufu. Polo yako ipondeke. Ungana na Mungu wako. Na ishara hii ambayo Mungu ameionyesha kwa utabiri mkubwa, ifanye roho yako ipondeke na kusimama katika Yesu Kristo. Tafakari ndani ya roho yako. Mwambie Mungu, dunia sio kitu. Tumeabudu naye. Leo mnyamaza. Hakika dunia sio kitu. Dunia ni tamaa bovu, inapita. Dunia inapita. Tengeneza mazingira yako mazuri na Mungu. Siku ikipita kwako ipite ukiwa salama. Upate neema ya kwenda kusifu na kuabudu. Kitakacho kufanya usiende ni dhambi. Na msamaha dhambi huko duniani. Mbinguni hakuna msamaha. Ukishakata roho mimba kuna msamaha. Msamaha huko duniani. Mbinguni hukumu tu. Dunia ndio ina msamaha, mbingu ina hukumu. Msamaha uko chini. Mbinguni hakuna rehema. Mbinguni kuna hukumu. Lakini msamaha wa dhambi, na ndio maana Mungu Baba akamuweka mwanae kulilia ufike katika ufalme. Ukifika mbinguni kamwe hautaomba toba na rehema katika ufalme. Toba yako iko duniani.
chini ya jua. Msamaha wako uko hapa kwa kiongozi aliyekabidhiwa mamlaka kukufikisha katika ufalme. Ndio msamaha wako uko pale. Kipindi Yesu yuko duniani aliubeba msamaha wa wanadamu, alibeba toba na rehema. Yoyote aliyemwamini akatubu katika kweli, Mungu aliyekuwa ndani ya Yesu alimfungua na kumsamehe dhambi zake. Leo msamaha uko kwa mfalme Ismaili aliyekabidhiwa gani? Ukiangalia mwili wako umejaa shari, una salama gani? Ukiangalia umetembelea waganga na waganga, shetani na shetani, una msamaha gani? Ukiangalia umeenda makaburini, ukiangalia umeenda njia panda, ukiangalia umeoga madawa, umechoma madawa, umefunga majini ndani ya nyumba yako, hayo yote umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana Mungu hachangamani na uganga wala mchawi, lakini yabudu uchawi. Wapo watu ni waloga kwa kwenda kwa waganga, ukawatupia madawa kwa kuwasemea majina yao, ukawatupia. Hayo yote ni pigo kwako. Mwambie Mungu nisamehe. Mtoto wako alikusumbua, ulimpeleka kwa waganga huku, ukaunganisha na waganga, ukafanya manyanga uliyoelekezwa ya kishetani. Hiyo ni pigo. Tubu mbele za Mungu. Tubu uwe safi, upate connection na Mungu aliyekuumba. Connection zingine zinakosekana kwa sababu ya dhambi imezidi kwako. Connection inakosa yako na Mungu, unabaki kuwa ya waya. Hakuna connection kati yako na Mungu. Umeikata mwenyewe kwa mambo yako uliyofanya yasiyopendeza Mungu. Unaoga dawa ya Mungu na mjoko hapa, lakini bado naoga dawa za kienyeji. Bado naenda kwa waganga kienyeji, na wakati kwa Mungu wa kweli unategemea nini wewe mbele za Mungu? Mbinguni ya kienyeji kina michafu, mbinguni aende najisi, mbinguni anakwenda ndiye mtakatifu, na utakatifu unatafutwa duniani. Umefanya ziaka zote, umekunywa pombe na maji ya jua, umekunywa pombe na ilonejwa, umekunywa pombe na imelejwa. Unategemea nini mwanadamu? Unategemea nini mwanadamu? Umefanya mambo ya kidunia ukasahau kama kuna kufa, ukasahau kama kuna kufa. Mwambie Mungu leo nioshe kwa damu ya samani. Wenzetu kamaliza kazi mwendo, umemchukua. Mimi je, ambaye bado nipo, mtanichukua au mtachukuliwa na shetani, au mtachukuliwa na moto, au mtaingia katika lango la kusifu na kuabudu? Mimi niliyopo leo nitakuwa upande gani kwa mzigo ambao naifanya katika katazo? Mwambie Mungu, najiungamanisha na maombi ya mwanao Mfalme Ismaili, najiungamanisha na maombi ya mwanao Mfalme Ismaili, nani najiungamanisha kulia naye? Wewe ni mzao wa kwanza, umeidiwa mazuri mengi, umeidiwa mema mengi, umeidiwa mazuri mengi. Mungu ahadi zake wazatimia. Na wewe ndiye mzao wa kwanza, endapo utaachwa, Mungu aweza karudia mtu tena uzao wa pili, akarudia wa kwanza. Hapa ninafunga mkataba na kumaliza. Poneka roho yako upate haki yako mbele za Mungu. Tubarikiwe na Mfalme Ismaili. Naomba utulivu sasa. Roho yako jiungamanishe na maombi, uisikie sauti ya mtumishi wako alivyokuwa analia kwa ajili yako. Halafu umlinganishe na wachungaji wengine kama wanafanana. Uisikie sauti ya mtumishi wa Mungu wa kweli,
Isaya Maulidi yuko wapi? Njoo hapa mbele. Kila mmoja atulie. Haya maombi unapaswa ujiungamanishe naye. Mtumishi wa Mungu, kaa katika utulivu. Nahitaji nikupe ujumbe kwa habari ya kanisa. Kaa katika utulivu wakati wa maombi, wanasikiza maombi. Wewe roho yako itulie ili niseme na wewe kwa habari ya neema ya leo. Kila mmoja anapaswa apondeke. Kama hujatenda dhambi, usipondeke. Kama umetenda dhambi, lilia hiyo dhambi yote leo. Tuendelee na mambo mengine. Naomba utulie, fahamu. Kaa utulie, kae pale mbele. Nahitaji niseme na wewe. Neema inaisha, nimeshakupatia ujumbe wa kanisa. Toba inaisha. Kake huko. Tayari nimekupatia ujumbe wa kanisa. Kwamba ninasemaje ndani ya roho za wanadamu hao. Ninasemaje mimi Mungu ndani ya roho za wanadamu hao waliokaa hapa chini. Ninasemaje? Mbape kitu. Nasemaje? Nasemaje? Mungu lazima aseme kwa habari ya kanisa lake kwa tukio kama hili. Aseme katusamehe leo, katuoshe leo, au kani roho yako itakapoondoka ndiye atakuja majibu mazuri mbele za Mungu. Kani roho yako itakapojutia makosa ambayo umetenda, ndivyo hakika yataletwa majibu mema mbele zako siku ya leo. Kaa vizuri katika roho. Kaa vizuri ndani ya roho yako. Yeye ni Mungu. Hajaja kuangamiza. Amekuja kuisha. Hajaja kuangamiza. Amekuja kuisha. Kama kaja kuisha, na wewe unapaswa ndio uishwe. Amekuja kuisha, sio kuua. Kaja kukurudisha kwake, sio kukupoteza. Kaja kukugeuza, kukutoa mkono wa kushoto na kukuweka mkono wa kuume wa Mungu Baba, upate haki yako kwake. Kija katika ratiba yote hii, mbingu iko hapa. Mtumishi wa Mungu Isaya, naomba ukae vizuri mbele za Mungu. Roho yako ipondeke. Mwambie Baba, umesema nitulie. Nitaki kusema nami, nitasema nawe kwa habari ya kanisa, kwa habari ya watumishi wote. Kanisa lote lipo katika wakati gani? Maana inakwenda kupokea. Unakwenda kupokea mwanga mkubwa na kwenda katika dunia. Huo mwanga unakaja gizani. Huo mwanga unakaja gizani. Lazima uoshe. Yote unalalamika mbele za Mungu ni makosa. Unaambiwa na Mungu chochote kikupatacho ushukuru Mungu. Mshukuru Mungu kila jambo. Je, unashukuru? Ukipata na janga unashukuru? Ukipata na chochote kibaya unashukuru? Au unamtukana Mungu? Unashukuru au unatukana au unaziaki? Mungu gani? Mbona mtendeki? Mungu gani? Zihaka zote hizo, dhambi zote, vipingu hizo zote ni pingu ambazo unajifunga. Zote unajifunga na kujiloga. Kama sio Mungu, mangapi nikutendea? Mangapi kafanya mbele yako? Mangapi kaponya wangapi ukiona? Diana kapata kuzaa, umeona? Tena kwa maelekezo zaidi na wewe ukiyasikiliza. Na amenionyesha, umeona? Si Mungu huyo?
Si Mungu huyo. Kinywa chako kinakuponza. Naomba utulize akili. Tulia, kaeni wote mtuzebana. Msikilize maombi. Kila atakayeguswa utaona roho yake inatakaswa. Kila atakayeguswa utaona roho yake inatakaswa. Tubuni dhambi zenu. No dhambi za kuongea na mzee. Dhambi za kumtusi kiongozi yuko mbele yenu. Dhambi za kuropoka. Dhambi za kutapeliana. Dhambi za kumzihaki mfalme wakati anakuweka katika njia salama. Upone roho yako. Upone roho yako kasifu na kuabudu, au katumike ukiwa salama. Usitumike ukiwa na pingu, hautafika kwa utumishi wako. Baraka umeletewa na Mungu, unaipiga teke kwa dhambi zako. Naomba maombi yaruhusiwe. Nione mtu anasinzia. Wazee wakaza kama mtafuta watu kusinzia. Mtu anasinzia tuanze geti. Wewe uinue mpole kwenye geti kabisa kula ile nyumbani. Maana yeye hana dhambi, hana haja na maombi kusikiliza. Toa nje. Inabidi mweke nje. Baba, katika jina lako Mungu asimalini mamlaka bala Mungu chini ya jua mfalme wa amani. Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo kila mwisho. Tazama Baba, niko mbele za uso wako mtumishi wako mfalme Ismaili. Mamlaka bala Mungu chini ya jua. Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, ya uweza mamlaka na nguvu. Tazama Baba, niko mbele za uso wako mdau wa sai Baba. Kwa habari ya kuliombea kanisa Baba. Kwa habari ya kuombea majina haya yako mbele yako mfalme. Na hata mbele zako mfalme. Ninakushukuru Mungu azuri. Mamlaka bala Mungu chini ya jua. Na kushukuru mfalme Ismaili. Nasema asante Bwana Baba. Nasema asante Baba. Asante Mungu yetu wa mbingu na nchi. Asante Mungu yetu wa rehema. Mamlaka na Baba. Pokea sifa na utukufu. Mungu azuri mamlaka Bwana. Bwana mabwana Alfa na Omega mwanzo mwisho. Baba nakuja mbele zako Baba. Nilisema asante Baba. Asante Baba kwa utukufu wako. Asante Baba kwa uweza wako Baba. Asante Baba. Mamlaka Baba. Wewe Mungu. Tawala. Tawala kwa jina la Yesu. Mamlaka Baba. Tawala. Tawala. Kwa Baba. Mamlaka Baba. Tawala. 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 Ndio. Baba. Tawala. Ndio. Kanisa Baba. Kwa jina la Yesu. Mamlaka Baba. Baba. Ndio. Kanisa kwa jina la Yesu. Mamlaka Baba.
Kusiwa ndio changamoto. Warehemu, wasamehe, watakase kwa damu yangu ya thamani. Dhambi zote za mliko kunimulikia sadaka. Kila mizani alitoa sadaka chafu mbele zako, maana mimi ni mabaya. Na kwenda kuzimutoa nafsi zao na kuzimisha katika miili yao kwa jina la Mungu wasije kukiona. Wasafishe kwa majina yao, watakase Baba kwa majina yao, walehemu kupitia majina yao yaliyomo katika kitabu hivi, Baba kwa majina yao yaliyomo katika kitabu hivi, wafute majina yao kitabu cha uzima, futa majina yao kitabu cha uzima, futa majina yao kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu, waoshe kwa utukufu wako, wasamehe kwa uweza na zao, wasamehe kwa uweza na zao, uzao wa kwanza ukineema ya kulisi ufalme, walehemu kwa majina yao, wasamehe kwa majina yao, watakase kwa majina yao, na waoshe kwa majina yao, kwa utukufu wako mkuu usiwache, wala kuwatupa majina haya ndio yainua kwako, ukapata kuyapokea na ukayasafisha kama sufu. Kawasafisha wasikia maombi haya, wasikiapo maombi haya, wakapondeke na kuikimbia dhambi na kuiogopa dhambi kwa jina la Mungu. Waswahili waliogopa dhambi Baba, waikimbie dhambi Mungu Baba. Ninakutukuza na kushukuru, ninashukuru Baba na nitimu wao, haendelee kuinua kalama baraka zao, haendelee kuziosha kalama zao, haendelee kuzisafisha kalama zao, haendelee kuzitembelea kalama zao, haendelee kuziosha kalama zao, hazitakase kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani. Wasamehe dhambi ya Bwana, watakase kwa utukufu wako, waoshe kwa uweza wako mkuu, takasa uzao, takasa akili zao zote, safisha mgongo wa mbele na mgongo wa nyuma, waoshe kwa sababu waitite Baba, watamini na kuwanua, wainue juu ya kalama zao, wageukie na kuambia kwa utukufu wako Baba.
yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.